Producer Mada Music bwana safi sana nikwambia kitu moja hata kama nyimbo yetu ameiba sisi ya kwetu na sawa tu unajua nikwambia kitu moja alafu hii tabia pia ya kuibaiba nyimbo za watu hatutaki hii ni style moja ambayo ni mbaya sana mimi nakwambia kweli hii tabia wizi sutunge wewe kaa umita kichwa mwenyewe sio unaibaiba tu unaibaiba vipi hebu piga tena sile tu nakwambia Charles na mstiu kachokoza vita yani mtoto anajua kutunga sana huyo bwana kwa heshima na taadhima sasa karibishe mkaribishe bwana taarifa inaokuja kwanza wape taarifa taarifa inaokuja taarifa kubwa hapa taarifa bwana wa Tanzania wote wajue wajiandae mkae mkawa kwa bwana jambo kubwa linakuja yani mkawa kwenda toileti sasa nikwambia kitu moja hilo jambo kubwa linakuja ni kati ya Jesus ambaye ametoka hapa ama yeye anatokea Brooklyn pale New York Marekani lakini akiwa sambamba na Slota pamoja na bati cha Uruguay tunaandaa jambo kubwa sana Marekani. Ya bwana Marekani Kante Boy lazima ndani huko. Kante Boy utasije tena utaweka hata kwenye begi tu kusafirisha. Ndio hivyo. Ya bwana hakikisha kama unajiandaa kwa jambo kubwa hilo. Kwa hiyo so kuna taratibu tutazianza. Yeah. Kwa sababu ni media kwa ajili ya kuwapa watu nafasi. Ndio. Kwa hiyo akae mkao wa kula na ajiandae. Kwa hilo lakini sasa dabu kiki yangu iko. Bwana, oya. Oya kaju. Kanipia mimi jiza si dabu. Kaju sikiza basi. Kaju umekunywa sana bwana. Wewe toka muda wote umekaa hapa unakunywa kaju nyingi na buki yangu bwana. Sasa kaju usu ndani hapa rafiki yangu mambo gani unanifanyia hayo kaju Mpemba bwana mambo gani unanifanyia hayo babu? Wewe umekunywa sana rafiki yangu. Wewe dabu kiki sasa wewe umekunywa ngapi sasa hivi? Wewe kwa sababu ya huo mwili ngeda dabu kiki yangu bwana Kidevu. Bwana angalia kina nini? Shauri yako. Tunajua tukitoka nje hapa kwa sababu nini? Tukitoka nje utanijua. Sasa nikiweka hapa RDJ nguo tu sasa ataichukua. Lete huku uone. Sasa niweke hapa. Wakaji bwana usichukue dabu kiki yangu bwana. Sasa mimi si nimelipiwa mimi. Sawa basi tutakunywa wote weka hapa. Tutakunywa wote dabu kiki. Asante sana. Samidona. Samidona. Be. Mambo. Poa. Mzima. Yeah, I'm good. Unaendeleaje? Good. Afya. Good. Poa. Sikiza tu tunakuwa tunaongea na kizungu. Kuna mzungu sasa. Ngoja kwanza muache. Kiswahili. Ah sasa unajua ndio ngoja lazima unajua Samidona atambe kwa sababu gani? Waswahili pia ngeli ipo. Yaani waswahili pia tukiamua kudondosha ngeli tunadondosha. Mbwembwe mimi sipendi Samidona bwana. Mzungu kaongea Kiswahili mwanzo mwisho hapo. Unajua nikikuangalia Samidona nikimwangalia RDJ Nguto. Yeah. Naona mafanikio sio mabaya. Yeah, safari nzuri. Yeah, safari kwa upande wake kwa sababu tukimzungumzia huyo Mnyamwezi hapo ambaye sasa hivi anakushinda unene. Ah sana sasa hivi ambaye hana mbambamba. Alafu tukao tunalingana sasa hivi. Sasa hivi anamkimbilia Sidi mtu hatari. Huyo hana mbambamba na ukitaka kulizungumzia game la Singeli, yeye ni muasisi mkubwa. Okay. Yeye ni muasisi mkubwa sana. Lakini pia tulikuwa tuna appointment kama kuna jamaa anakuja hapa. Sasa ni Chacha amefika. Anaitwa nani? Hebu mtaje basi kidogo. Ngoje. Naye mtaje. Lakini mkosee jina. Eh, muangalie vizuri mtaje. Akasema mimi na majungu. Eh. Ah Chacha hajamuandika ukiona hivyo aje. Ameshakimbia? Sikurupuke kusema tu. Ah jamani, nakuaje tena hapo? Ila mpinzani. Eh bwana safi sana Samidona. Be. Ah karibu kwa mara nyingine tena na tumeshapiga ma story sana na wadau wetu. Yeah. Tusiwachoshe. Wajue kilichokuleta ni nini, tuwape burudani maana tumeshapiga ma story sana tu. Na kuna mtu ambaye tulitegemea atafika hajafika, kwa hiyo bora haina haja kuongea. Yeah. Ah, okay. Sawa, Samidona. Nauliza why. Hivi kwa nini napendwa sana? Jamani why. Au uzuri aronipa mama. Mimi mana ushamba mabwana sina. Jana nimetoka na Zele, leo natoka na Juma. Ivo vi sponsor vyenu na vichu na chuna. Na kwangu wa vichomo nimevikatia bima. Yeah. Ukinita malaya. Oya nikinemu yangu hiyo. Ukinita malaya. Jina langu la utani hilo. Mbona unaumwa Kante Boy vipi? Utaumwa msika kaka. Ukinita handsome boy.
Ndiyo nikinemu yako hiyo. Oiso, oiso, albeta, albeta, albeta. Ndiyo nikinemu yako hiyo. Sasa mbili wachikiria. Ndiyo nikinemu yako hiyo. Ewana anaitwa Sammy Dona. Mrembo ambaye kwa kweli kwenye tasnia hii ya muziki wa singeli. Kwa kweli anajua. Anaimba sana, anaimba sana. Na ndio maana pia watu kazi yake yani akitunga watu anaiba. Unajua kwa mtu ambaye ana feeling na muziki. Yeah. Unadhani tunafahamu mtu anayejua kuimba sana unatamani awe muda wote nyumbani anakuimbia unalala nini si unajua. Inakuwa raha sana. So Nguto. Naam. Tumepata utamu hapo kutoka kwa Sammy Dona. Sasa utuambie wewe kama mtu ambaye ni kiongozi wake sasa hivi. Yeah. Jambo kubwa leo ni nini? Jambo kubwa tumekuja na nyimbo mpya inaitwa Why. Yeah. Nyimbo moja safi sana, nyimbo ambayo imetengenezwa kutoka kwenye studio zetu. Okay. Kama kawaida Smart Africa Record. Yeah. Producer ni kijana wangu anaitwa Star 7. Yeah. Ya mi sasa hivi sky sana kwenye kiti. Tunaalisisha dogo zetu. Unyama. Yeah. Safi sana na video. Video tushaanza kushuti. Kama watu wanafuatilia mitandao yetu tushaanza kutoa na challenge. Okay. Watu wanafanya challenge. Okay. Na kutosha kabisa. Okay. Na video bado tu vitu vichache tu kumalizia. Nadhani baada ya interview nadhani next week naudia kutambulisha chupa. Basi safi sana. Na kwa tunampataje sasa Sammy Dona kwa ajili ya shughuli zingine kwa watu ambao wanasikiliza na kutazama? Sammy Dona wanampata kwenye mitandao yote kwa jina la Sammy Dona. All digital platform kuanzia Boomplay, Spotify, Deezer, Shazam na mitandao yote ambayo unaisi wewe inatumika kupata muziki. Ndio. Basi Sammy Dona unampata nikiwa kama brand manager. Nahakikisha msanii wangu ngoma inapatikana sehemu yoyote hapa duniani. Eh bwana we, sasa tunampataje vile vile waswahili wenzetu wanataka kutambua? Tunampigiaje si? Anapigiwaje kupatikana kwake? Mbona kama kageuka? Ya Sammy Dona, kumpata Sammy Dona unampata kupitia RDJ Nguto kama brand manager. Ndio. Yangu ile ile. Waambie. 06 28 95 20 55. Eh bwana wewe, namba yake ni 062. Mbona umalizii? Kwani mapacha tumeachana sasa? Hatujaachana. Ndio 0628 95 20 55. Mzungu katuharibu leo. Eh bwana, ndio DJ RDJ Nguto. Yeah. Brand manager wa Sammy Dona. Mimi naona Sammy Dona. Atupe burudani, tupate burudani kutoka kwa Sammy Dona. Eh bwana, tamulisha ngoma kali inaitwa Why. Tuendelee na mambo mengine. Why Bagala. See them totally. Why maana yake ni Asmati. Nauliza why hivi kwa nini napendwa sana jamani, why au uzuri alionipa mama, mimi na ushamba mabwana sina yana, nimetoka na selele ona tuka na juma hivyo bisponsa benu na vitu na tuna na kwangu wa vichomo ini mebikatia bima. Ngoja kwanza, don't talk, stop, kuna sponsor napigia. Amini misima na uwagi, anafiki sugar cuba. Hey kaka stop, hapo na muda. Unipeleke pale Masaki, nikachume mboga mboga. Ukiniza maya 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 maya, uwe nikine muya kuyo. Ukiniza maya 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 maya, inalangu na utahiro. Kunipata mtanzi ya wapi, mimi nina kismati, kanda na uzuri Mungu amenipa, asijezoea kushika na mashati, kutulia kila pati, ana uzuri Mungu amenipa, olololololo, miogera majapo swa kukua, wena wala unikuti kwenye ufaza bia, na hivyo vipo na penu mina vichukua. Sana piga mimi misima na uwaga na fikisha ga Cuba. Hey kaka stop, hapo na muda, unipeleke pale Masaki nikachume mboga mboga. Ukinitamaa maa maa maa, nikine mwe yangu yo.
Tunaanzia hapa Sammy Donna. So, usikae. Mi swali langu ni moja. Uongee na mashabiki zako neno lako moja, alafu niambie ile migogoro yetu imeishia vipi. Okay. Kwanza niseme asante sana kwa wale wote wakati kwa kipindi kile ninaumwa walikuwa pamoja na mimi. Mimi sasa hivi niko vizuri kama wanavyoniona. Yes, so Sammy Donna ni huyu hapa. Ah, tumekuona. Mpaka niwe naye sasa. Huyu wa kwenye mabako. Niseme asante kwa wasanii wote ambao wakati naumwa miguu mlinikimbilia. Sasa hivi mimi mzima. Mchango wenu nimeuona. Ukiachana na Ara DJ Nguto, alikuwepo bwana Side mtu atali. Ni moja kati ya watu ambao waliwashawishi sana sana wasanii kuja kuniona. Hivyo sasa hivi niko vizuri kabisa. Lakini mtu mwingine napenda kumshukuru sana. Anaitwa Jaydan Boy Mwamba yule kule. Kwa nishukuru sana. Watu wa Morogoro, mimi niwaambie endeleeni kunisupport. Niko vizuri sasa. Nimenyanyuka. Kazi ni moja. Naendelea. Mwamba mimi. Ewana sante sana ndo Sammy Donna. Yeah. Safi. Kuto tulikuwa tunapiga mastori na wiki ijayo Sammy Donna tutapiga na story zaidi akija ametoa hii video, si ndio? Kwa hiyo tunasubiria wiki ijayo. Sawa, sisi tunaweza kusema shukrani sana. Twende Side. Nina kismati kama na uzuri Mungu amenipa. Asijezoea kushikana. Bwana mimi napenda kujuza tu kitu kimoja kwamba kwa wewe pia ambao uko mbali sana, haijalishi uko wapi. Mwanza, Mtwara, Lindi, Masasi, Mbeya uko na Chingwea, upande wa Arusha, Shinyanga, Moshi. Bwana sehemu yote kama msanii wa Singeli uko basi.